wa ligi ya mabingwa ya Naivasha iliendelea katika kaunti ya Nakuru. Esupeni Warriors ilifuzu nusu finali kwa kuishinda Hopewell jumla mabao 3-2 ndani ya robo finali. Oseria ni Youth ilitinga nusu finali baada ya kuilemea Juve jumla mabao 2-1 katika mikondo yote miwili ya robo finali. Imebidi tupige strategy kwa zilipo kwa lazima tupige defending one. Kipiga defending nzuri na kupe chances za kuattack. So tupo tuna defend in numbers, tuna attack in numbers. Kwingineko, Ruiru Hot Stars ilinyuka 3KFC bao 1 bila ajibu katika mechi ya ligi ya FKF Div 1 iliyosakata uwanja Moi kaunti ya Embu. Weekend ijayo 3K itasafiri kukutana na Zitek huko Ruiru, nayo Hot Stars itaikaribisha Spitfire. Na hatimaye bingwa wa Habini Marathon ya Uchina Michael Kamau na Joyce Wanjugu walishinda nusu marathon ya chuo kikuu cha Embu. Kama waling'aa kwa wanaume kwa saa 1:03:58. Kennedy Muhia alikuwa wa pili huku Derek Chege akimaliza wa tatu. Kwa upande wa kinadada, Joyce Wanjugu alishinda kamuda saa 1:17:41. Flomena Chep Chirichir aliambulia nafasi ya pili huku Nancy Githaiga akiwa watatu. Kuna fundi ingine ambayo inatengwa kando ya wakimbiaji au ya watu wa sport, na ndipo aswa tumesema tushikane na university vizuri, kwa sababu watu wote ambao watakuwa na talent aswa ya athletics watakuwa kisomea hapa university free. Ni kidunda dunda nyugani, ni itemona sporti Joshua Makori.